So again, welcome everybody to this virtual Youth Voices Kenya Dialogue series. I think this is episode two, where we aim to at least just engage generally to hear or contribute to what's going on in the country. So I see a friend who is joining. I will give one person a chance to jump in and say hello. Hello, Askari wa kwanza. You want to jump on and say hello to people really quick? Jambo, jambo. Jambo, jambo, Askari wa kwanza. You remind me about a book I read, Kifo Kisimani, several years ago. Askari wa kwanza, wa pili, wa tatu. So, yeah. So welcome, welcome, welcome. Zande. All right. So, just to bring a perspective really quick to members or people who will watch this or people who will be keen to just follow what we will be sharing, let us dive right in. A lot of things have been going on. A lot of people have been sharing, oh, is this a Gen Z thing? Is it an alpha group thing? Is it a millennial thing? Gen X, boomers, and the silent group. Everyone now throws this at Gen Z. Like Gen Zs have done a lot of things, or they are like changing things. What old people could not do, they are doing all these things. Now, we ask yourself, how can peaceful revolution be made now that even old people, they've done their things their way? Maybe they've not been successful. Maybe they've been successful and so many other things. So I might just dive right into bring Askari wa Kwanza to share his thoughts. Do you think this is a Gen Z thing, or do you think this is everybody's thing? Si ni ya kila mtu, it's everybody's thing. So, yeah, tunaumia wote. Umesema inaguza kila mtu, sio? Yeah. All right. So now as we look at this thing, I think we like people say like they are majority, 52 million Kenyans, and then we have 100 leaders or 1,000 leaders that might not be able to reach out to these particular people. So that's where we are coming from. I'm glad you mentioned something that it involves all of us, not just anyone. So let us look at where we started. So it started, I know it's like a journey that started several years ago, but it culminated to the Finance Bill 2024, where people were saying, we want to reject this. So the leaders and everybody who was in forefront, including the MPs who voted yes, we also had people who voted no. People were hungry, they went to the streets, and it ended up to the banning of the parliament that has ne never happened before. Then a lot of things again ran down. People went to the streets. People have been killed. Lots of lives have been lost. And then recently we had our president coming down to SpaceX to address people. He listened to them. He shared his views, saying why things now need to be done differently. The dialogues. Now I'm told we have several committees that are looking to be formed, and so many other things going on. So I will pause there and hear your thoughts, Askari Wako. Say that again. I'm just asking, like, where we were, you look at what has happened, the Gen Z, the Alpha, and the Boomers on the street banning parliament. I'm told we are criminals and so many other things. And the president coming down to speak to people on X, addressing them online. Do you see this as a change from the previous regimes or so many other things happening? What are your thoughts from banning of parliament to the president coming down to speak to people? What do you think this signifies? I think it's about angry people, yeah. And they say a hungry man is an angry man, yeah. So basically, people going to burn down parliament is it out of anger and disappointment of their leaders, yes. And this has never happened. Young people, back in the days, old people were going just saying without doing anything. Yeah. But now these young people are fearless. They know their facts. They are using what's available in their unlike resources.
And it has surprised many, yeah. So the millennials, the Gen Z have joined together to push forward the agenda that bad governance will not be tolerated. So that's my view. So we unasema hii mambo imekasirisha vijana, so wakasema lazima waende kwa street waruke waseme mambo yao, hata kama ni kuchoma hiyo parliament. We unaona kuchoma parliament ilikuwa sawa ama gani? We kuchoma parliament walikuwa criminals ama walikuwa vijana wa well intentioned? Sasa hapo hauwezi jua, ni kama kwa gunia mchele iko na has mingi. So unless uchague hizi fine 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 mchele ndio unaweza pick up hapo. But then again, you see, anger makes you do vitu mbaya, but then cause aufikiri pia uoni nini. At the end of the day pia wanafikiria tukichoma si ni ndio yetu, so wanatuambia nini hawa watu? Unaona, so in as much as it looks ugly, it happened. Then what do we do? Ni kwenda kwa streets daily ama tutafanya nini? Ni nini tunataka? Lazima tujue nini tunataka at the end of it. Sikukaa tu ni maandamano tu kila time na nini nini nini. Sawa, ni necessary, but then again, what do we want exactly? Ni atoke na ni steps gani tutachukua kama vijana ndio tu achieve whatever tunataka kuachieve. Lazima back in mind tukuwe na hiyo hesabu, si kutokea tu kutokea ati yeye nini nini nini. Unaona, watu watafuka mahali watachoka, alafu sasa shule yako hapo juu anafurahia sana, anasema vijana ni very very stupid. Unaona, na hatutaki hivyo, tunataka tupige kitu moja safi, washangaa yala hawa wenyewe ndio watatake over. Unajua, sisi ndio viongozi wa kesho na kesho ishafika. Naona kila saa tunaambiwa kesho kesho kesho. Hii ndio time yetu. Hao walikuwa wazee, time yao ndio hii. Sasa wanasema kesho. Unaona, wako hapo tu for their self interest. Sisi zetu ndio hayo machache. Hapo sawa, askari wa kwanza. Askari wa kwanza nao karakter zake zikukwaga poa. Yeye alikuwa anakula chakula ya sijui wafungwa na vitu kaa hizo, so na reflect na niambia story ya askari wa nini na vitu kaa hizo. But then hebu angalia, like just today, now where we are now, we had the team lead, the country leader who is the president, coming to SpaceX leo tu leo wamegang up, wakasalimiana, wakasema sasa ni dialogue. Na hii dialogue from even the previous years, hizi dialogue zimekuwa leo pia, bado tunaambiwa tuko kwa dialogue, na hizi issues zote ziko already kwa documents zenye ziko shelved, naambiwa kuna sijui waki report, all documents, committees now again being formed, the Gen Alpha na Millennials na Gen Zs wanasema, do we really need dialogues to solve issues of corruption? Do we really need dialogue to set IBC? Kwa hivyo ukiangalia penye tuko saa hii, na hizi gathering walisema, like the group, they've regrouped. Gen Z pia wakasema, au watu si saa hii hatuwatambui. Wewe unaonaje hii game? Hii game hawa wadosi watai. Na kwanza tu ukiangalia hii, sioni hata any lady hapa. Kenya is only made for men, ama ukiangalia tu hiyo picha iko hapo. Au watu wanachukulia aje kama millennials na Gen Z? Now that they've regrouped, they've said that now they want to embrace dialogue. Sasa kama Gen Z, millennials na hii group yenye, unasema hey, wewe venye tu umesema, saizi ni, saizi ndio time yetu. Au wazee wa, waende. Wewe unaangalia aje hii greetings zenye zimekuwa zikiendelea, na baada ya greetings atupati fruits na vitu penye tulikuwa. Wewe unasema aje hapo? Aisi ni kipindi wanapiga. Najua, lazima wapige kipindi, ndio ikae kuna kitu wanadu hapo juu, lakini hakuna kitu wanadu. Hizi handshake tu ni za story za ajabu. Unnecessary kabisa, kabisa, kabisa. Hatuwataki hapo, sisi kama vijana. Tunajua
Yani, what's the problem? It's them, not easy. My handshakes, you dialogue. Afuna unapata kwa hizi kwa committee, sijui committee ingine imeangali, imetengenezo kuoversee committee ingine. Tena hapo bado kuna committee ya kuoversee the whole thing. Sijui bado kuna committee. Sasa hizi ma committee ziko ni kama zile DVD za kitambo. 15-1. Unaona, nani tu kachini wakibonga. Vitu wazi, at the end of the day, wanalipwa kubonga hizi vitu. Kuna tu allowances. So mdu anenda hapo, ndio pate allowances. But hakuna solution wanatoanga. Mtuka hizi corruption ni, sikiza, wale wako na hizi mangori, shikwenu. Kama ni kamba, mnapigwa kamba, pigweni kamba, kama ni life sentence, alafu hizi mali zao zote, zichukuliwe. Unajua, kuna venye, kuna wale a few, watakuwa naishi na sisi. Atuwe kutu mahali, mtu anajuanga, ah, iko hivi na hivi, unajua. So ni it's about time sisi tumejua ni what's right for us. Ki na tujue ni the way forward, unajua. Watu kama akina nani anaitwaje huyu jamaa upigania hizi haki zetu, akina Umtata, ibu una Umtata bila nikuwa chini ya maji hadi akajulikana anapigia hizi vitu. Unaona mtu kama huyo ni mtrue juu amekuwa hapo before hata ingie hizi kuwa ma MP na anaingia na dodo yake kutoa vitu kama hizi. So how do the kind of leaders tunataka? Si hawa kusalimiana mara amesalimiana. Siku na time alikuwa anasema wataki andishege huu mzae. Sasa ndio wamesalimiana. Sasa wewe uone nikaa kwa natoshanisha. Haitaki hivyo. Je, si mafala. So we know what's best for us and it's not them. Si tunajua tu hivyo. Sasa ingine ebu niingie hapo. Alafu sasa ngoja. Sasa hawa watu wa suti hapo. Angalia hiyo gang yote hiyo yenye imesimama kwa hiyo picha. Hakuna nimesikia Gen Z wamejaa mati ya wajui hivi. Sasa we hii game ukiangalia ma Gen Z wa combine effort na hii group. Maybe ama like tupate sa hiyo position, kuna time walikuwa wana backup Gen Z. Kusema ati hey si tuta back up hiyo hii group yenye ina fight hii mambo. Sasa hizi wao washaenda dining wanakula na gava. So wewe unaweza ona so Gen Z wasimame kivi yao ama wa work na wazee na wao wazee wapati guidance yenye inafaa. Wewe ukiona Gen Z wakiwaka na wazee wanaweza work pamoja ama ni kitu wayezi, because mimi naona watu washasalimiana Gen Z pia sasa hii sasa wanaambiwa wa form another committee, watume watu 50 sijui yenye itaenda kuongelea mambo gani. Yani mambo ni mingi, so tuko tu all over the place. Tunaona a lot of PR kwa media, the appointment of health sijui, auditing the debt. Kuna mambo tu mingi unaona zikiendelea, but ukijaribu kufigure out hii kitu tunaambiwa inaendelea, itatupatia result tunataka ama ni. So my question kwako inakuwa, unafikiria vijana wanaweza work na hawa wazee? Na in case wanataka kuwork na wazee, hao wazee wengine wao watapatikana wapi? People like akina Ukio Mtata wenye umesema. Sasa blanda ni hawa wazee in the first place wamekuwa kitaka kuwork na vijana, uongo. If ingekuwa ni the same case, hakungekuwa na hizi manoma noma. Nona. So ni wazee kwa wazee. So sisi hatutaki hawa wazee. Hawa walishamaliza nguri zao hiyo time, ama wamekuwa tu hapo na hakuna change wamekuwa kileta. Unajua ni tu vitu zinawasaidia. Alafu pia sasa tunaangalia hawa zaye wako karibu kudedi, so wanaangalia nini, future yetu ama future yao? So sisi tunajua at least kileta vijana, kuna time itakuwa kibao hapa ya kuangalia. By the way, mimi nataka kama sasa sisi Gen Z watu wetu unataka walive maisha poa bila hizi noma noma mingi. Hawa wazae wamekuwa hapo na wajai change, na wange wamekuwa in a position ya kuchange, lakini hawataki. So si to do nini? Hatutaki kuwa na hawa wazae. Tushawapea time yao, tushaona zile vitu wanaweza fanya, na sisi wenyewe zitu benefit. Unaona vijana, acha tuseme mimi kama mimi msanii wanataka kutujudge ma TikTok, ma YouTube na vitu kwa hivyo. Na hakuna
ati vitu kama mafactory hizo walimalizanga kitambo, mali watu wenyewe wangekuwa naenda. Alafu unacheki manze vile nduthi ni kibao, nduthi hata saa hii zimeovertake madinga, ni vile ziko kibao. Kwa nini? Na pia uwezi sema ati income iko sawa kwa wote, kuna wale wanakosa na vitu kama hizi. So kungekuwa na hizi maopportunity kila pahali, mavi hizi ma nini makampuni maviwanda ile wanasema, at least mavijana wanaetoka hapo wanaenda mahali wanasema eh, ni aje kama nini ni Western, unasema hizi manini za shuge employment uko huko na ni vijana wakitoka high school seko wale wajasoma pia, yani kuna tutu tujobio. Lakini hao wazee wataki hizi story, wanataka tukae mafala kila saa ni watu finyilie. Lakini sasa si tushachanuka, na hiyo ndio kitu inawatishia juu sasa tushajua ngori zao, tutawaendea tuambieni aje wewe ido uliiba hivi na hivi, so hivi ndio tutakufanya. So hizo ndio hataki juu anajua the moment tumewashikia hapo ndio hivi hao kuisha vitu lakini zao. Sasa ebu sikiza, so una hii penye tuko saa hii. So mawa hii group ya Gen Z wanasema wao ni leaderless, wao ni tribeless, wao ni wako tu wapo tu less. So hakuna leader kwa hii group, so wako less. So anybody ana come tu na mambo yake anaisukuma hapo mwenye anaichukulia. So tuko tu hapo. So wewe watu ukiangalia hii fight tuna fight, ni nini haswa inafaa, like what are we fighting for? Like ukiangalia tu hata hapa unafikiria tuko scattered, ama wewe unaangalia history ya tribeless, leaderless na nini? Wewe kuna kitu, mimi kuna shida kwanza, mimi naona Gen Z na millennials kuna shida pia na wao kwanza, tuko tu all over. Mimi naona ni kama tuko tu hapo all over the place, afi tunaenda tu kwa street. Wewe unaona kama hiyo tu iko tu sawa, ama kuna something inafai ishughulikiwe? Hakuna shida hapo hata kidogo. Shida tunajua hawa tu wataki. Najua pia tuseme kwa forest, hii simba imekuwa ikiguruma guruma sana, na kuna elephant mahali iko tu chini ya maji inasema huyu hata amesei. Unajua hii elephant haijaitoa tinoma, sasa ndio elephant imetokea sasa inasema hey, ni aje wewe lion manjeze, si ati tutakuwa natupigia kelele ati unajifanya wewe ndio kusema ati kwa hii jangu. Pia si tuko na nguvu yetu, tunaweza kama kina sungura na kina jirafu na vitu kama hizo, tujue vile tutaishi pamoja bila usimba ama na huyu simba, bila yeye kusema kila saa akitoa sauti yake tunaingiza mkia huku chini. Haifai hivyo. Sisi tumesei ni leaderless. Kwa nini? Juu ma leaders tumekuwa nao, tumekuwa tukiwachagua. Angalia kama huyu jamaa wa Wilbar alitubeba na wheelbarrow, na hivyo ndio anatubeba sana. Haya, angalia mzae wetu wa kulialia. Ndio hii. Machozi anatoa hii siku leo amecheka. Amekuwa chini ya maji ndio hivi. Ni the same story imekuwa tu, ni different tu. Cover tu ndio wanabadilisha. Leo imepigwa cover ya gazeti, kesho imepigwa brown paper, ingine imepigwa nini. So hatutaki hizi vitabu zitoke. Unaona? Si tutaandika yetu sasa from hapo. Ndio tutajua the way forward. By the time you have election, tunajua okay, huyo at least amekuwa ki make sense, utuneza hivi. But hawa wote wako hapo, watoke kwanza. Tushachoka. Wao wanasema tipunda amechoka. Asisikiza. Hii mambo ya sijui, hii mambo ya Tuesdays, Thursdays, Sunday, naona mambo za like hashtags mingi ziko huko X. So unashindwa, wewe hata ukiangalia, unafikiria kama Gen Z ama millennials watasustain this strike ya Tuesdays, Thursdays and Sundays. Alafu na occupy karibu everywhere. Wewe hii mambo ya strike na hizi strategies zenye unaona online na nini, wewe hii, wewe unaweza semaje about hizi ma strike ku occupy, sijui nani lazima aende? Wewe unaona kama ziko pingi sana, ama inafaa zikuwe kulingana na what we need kwanza na venye sasa game inasonga? Unajua pia revolution huanza na mtu mmoja, au wengine wanajoin in, unajua. So
kuna wale najua watachoka hapa katikati, lakini those few wanaenda hadi mwisho for the sake of, si wengine ni akina nani? Hapo ndio sasa, na tuna address hizi issue aje? Unajua si kwenda tu kwa straight tukisema eh, tuna reject, tunafanya nini, na hatutaki mtu, hatumtaki kwa nini, hivi ndio amekuwa akifanya, na hizi ndio solution tuko nazo, ama way forward tunaona ziko. Najua kama ni hizi do wanalipwa do mingi, tushukishe by the time tumefika hapa. Jua kuna venye mtu ataniyo do yote, na kuna kitu ya maana anafanya. Tuseme wewe uko wewe ni MP, sijui wa Garissa ama gavana wa Garissa, lakini unashingi tu Nairobi, so hizo ngori zote za Garissa nani anajua? Unaona, wewe hata ujui vitu kwa ground, ni matenje tu unavutiwa, unaenda siku ile labda unataka tu masifa sifa mbili tatu. Unaona, hatutaki hivyo, tunataka mtu wako hiyo area at least anajua, hey, by the way mtaro ya pale kwa nani mama nani mama kwa pale kwa kina Udhis kuna kuangana stima mbaya na vitu kama hizo, at least kwa issue anajua kwa ground vitu ni ngapi na ni mali wa, pia watu wanaweza mkuta wamwambie, e buda unalalia masikio sana, wacha ufala. Unaona, lakini hapa wanastay Kanairo. Kanairo pia kuna maukuta wa employee security guard bado wawachunge, so kumfikia huyu jamaa ani nini ana protect sana, ati hizi pia watu wezi mkuta question na vitu zake. Unajua accountability pia hawana. Ebu ni kukanyagia hapo kiasi, lakini ngoja, Kanairo imebeba karibu kila mtu, karibu kila mtu anataka aende Kanairo, atiko ndio kijana ma youth, kila mtu anaenda Nairobi ama anaenda hizi ma major city, wanatoroka huko mtaa na mtaa kuna land, kuna mambo mingi, so kila mtu anajaza tao akifikiria kazi iko huko. Juzi juzi pia wa majenzi wamesema sisi hawana kazi, na sasa hii kuandamana ndio sasa itakuwa kazi. So wewe ukiangalia hii strike yenye ama hii maandamano inafanyika kwa major cities, kuna venye inaweza fanywa differently na lead to results, ama watu tu kila mtu tu aache mtaa yao akimbie major city atafute kazi huko, ilhali wanajua vizuri kuna kazi huko town, ama kuna njia zingine government inaweza hakikisha ati si kila mtu anaweza focus Nairobi, na wanaweza focus kwa counties na vitu zingine huko kwa counties. Wewe hapo unaona kama tu iko tu sawa watu kujaza Nairobi ama major cities wakifikiria huko ndio kuna kazi, ilhali hakuna kazi. Nakumbuka tukisoma sijui historia ya rural urban migration ama urban rural migration, so wanakam kusearch nini huku? Unajua ni lifestyle gani wanakam? Juu watu wengi hata wakikam Kanairo wanakam kustay ghetto, hakuna mtu atimtoka Ocha anakam stay Kile sijui Lavi na places kama hizo, hata kama malika Kibich malika mawapi Madare, yani places tu as it makes sense, na ndio kama hapo bado wanakamtafuta works, na hii works pia I'm sustain vile inafaa, ni madeni tu. Naocha mazee ameacha shamba, labda shamba iko fiti sana, anaweza lima apate mahindi. Unajua ni ile tu, I think ni attitude pia yetu, ati nikamka na hilo vitu zitafunguka rahisi, lakini life ni hard. Ocha umeacha keja, keja yenyewe ulipi. Unaona uko na shamba mali unapata food, lakini unataka lifestyle nyingine, ati useme mtu watu waocha wasemange na nani alienda Nairobi, na kumbe Nairobi unateseka. Unaona, so pia zizi akili yetu ni fake kidogo, atuangalii vitu zinaweza tu benefit like agriculture, waje useme hivyo. Na hapa sasa pia sisi ujue, pia sisi tumetuparada, lazima tujue nini ndio tunataka. Yusi kila mtu atakama wako kwa ofisi, kila mtu ataka pata job sijui daily daily. Unaona, Ocha pia tunataka development. Ebu nyongea. Sikiza, sasa hapo venye unasema, I think Gen Z ama millennial ama hizo group zenye ziko hapo nje wakifaitia hizi vitu, waiangalia in different perspective. Sisi pia tuko na shida. Obviously kwa leadership pia si rahisi. Sasa hebu tuangalie sasa tukurele. Sasa wewe ukisikia vijana walikuwa wanataka kuenda ku occupy state house, si ndio? Baada ya hapo wanaenda ku occupy Ministry of Health. Sasa wewe unaangalia occupy na hizi vitu tunafanya, do you think hizi ni vitu tunahitaji ama ni kama tuna lose your focus?
ukiangalia hii in terms of what we need. Do we really need to occupy state house? Do we really need to occupy MOH? Do we really need to occupy every market? Do we really need to occupy CBD? Hizi ni vitu tunahitaji ama ni hizi vitu za PR? Kwa sababu unaona watu wengi siku hizi unaingia kwa street, unatafuta penye media iko, unaanza kuongea Kiingereza mingi, ni kama sijui uko. Yani una tu funny stories na wengine wanaitumia kama like place ya kuget fame sahi. Wewe unaangalia hizi hashtags ina trend na hizi vitu my youth wana engage kwa saizi, hizi ma space talks na nini nini. Nafikiria ndio hizi vitu ndio tunahitaji ama kuna different things zenye tunahitaji zenye tunaweza fanya na itusaidie ku bring county forward. Hizi vitu ni muhimu sana. Unajua, lazima tu make statement in a different way. Wajue, pia sisi, hatujatulia tu ati tuko tu nini, najua. Tunaenda hapo ku make a statement, yani na action. Tukiwaambia, by the way, hii kitu tunaweza fanya, si ati hatuwezi fanya. Unaona? So, si njia mbaya, but tunaifanya aje sasa, tunataka aje kielekea hivyo. Unaona? Si ati ni kuenda tu ovyo ovyo na vitu kama hizo. Vitu kama hizo zi happen juu, enyewe, gava imekata kusikia pia na mdomo ama peacefully, yani, wacha tuseme, si peacefully, na, yani kutusikiza tu, si hata mambo na peacefully, unajua. Si tunaenda huko tuwe ni aje, tunakamku occupy, mali, hii ni mali yetu pia. Si ati ni mali ya mtu. Tunaenda kukapo, to make statement. Orezo, tunaweza fanya hii kitu. Unaona, si ati hatuwezi atumeka tu hapa tu ovyo ovyo, unaona, ni kasi ni mafala. Unajua, lazima saa zingine to fight for what's ours, but properly, na akili timamu, tukijua, hivi na hivi ndio tunataka. Unajua, na asipotusikiza hivi na hivi, kutenda hivi na hivi na hivi. Hizi vitu lazima duzi happen, ndio change come. Hakuna ngati change ukale, matu wamekaa mahali kwa kiti, wametulia tu. Unaona. Lakini so, sasa sikiza. Simbigi alikama DX. Aka spend hapo karibu over 3 hours. Mkiongea tu, wewe niambie hiyo time ingekuwa spent aje vizuri ndio watu wasikie. Nikasikia huo buda alikuwa amepanga hiyo X space. Siku hizi pia sijui alipotelea tena wapi. So nasikia bado anapigwa vita zingine. So ma Gen Z, tulienda huko X tukaongea. Prezo nani, Prezo pia ali reject bill. Si at least aliwasikia ama tena ni nini mnataka. Sasa hii basi watu waende tu relax kwa sababu bill ilikuwa isha rejectiwa, akakuja kwa ex mkaongea, sasa hii mnaitwa mnominate watu kwa committee. Wewe unaangalia hii dialogue pia wamesalimiana. Wewe unaweza recommend watu waendelee kukaa na everything everywhere without a plan ama wewe ni nini aso unaweza tuseme leo unaongea na watu wa Gen Z wenye ni leaderless, wako tribeless na nini nini. Wewe ni nini ungewaambia? At least yenye italeta results. So tusiwe tu tuko kwa streets ovyo ovyo, tunafanya vitu zenye hatuna mwelekeo, tunaenda tunafail leo, kesho tena bado tuko hapo na tuna. Wewe advice yako inaweza kuwa gani in terms of ukiangalia vile jinsi? Mimi naweza sema kaende. Unajua, hii hakuna atisiati ya juu hizi vitu, atisijue nini. Hii hata kujileta Twitter, ni kipindi tu anapiga. Amesha muuliza yule za maswali. Unaona sikia, ana Kiswahili pia yeye. Si ati ajui hizi vitu. Anajua hawa nikiwapiga hii Kiswahili, watasikia hivi na hivi na hivi na hivi. Unajua, hii ni mtandao tu. Hakuna kitu ati itasaidia. Ati yeye sijui nini wamempasha. Alafu wakimpasha, atatulia tu. Atakaa, atasema hawa vijana ni wajinga. Hawa wajui, wanijui sana. Inafaa inaendelea na kuanza kwa mpigo. Tusikae tu tu kimandazi. Hiyo pressure ni muhimu. Ndiyo pia yeye aone kweli inafaa hivyo. Hivyo ndiyo mimi naweza sema kwa sasa. Lakini hapo nao sawa. Lakini ona. Unacheki nilikuwa nimeona pale online watu wanasema sasa tena ilikuwa kwa news ati President XYZ ndio angekuwa the first head of state address people on X. So yeah, in terms of ukiangalia, anaiangalia kama campaign strategy. So by hiyo time inafika 2027, atasema, hey, mimi ndio nilikuwa the first president to listen to my people kwa space X. Sasa ataitumia kama campaign. Kwa sababu washajua hawa vijana wako kwa space.
na hiyo space inaweza bring hata watu over 50,000 over 100,000 wenye huwezi mabit kwa ground. So yeye hata akichapa watu Kiswahili anajua vizuri, ana lay foundation ya 2027. Umesema yeye analeta PR. So ebu mimi nikiangalia, in my own opinion, Gen Z na hiyo group yoyote, mimi nikiangalia kwanza, na come back to kitu ulikuwa umejaribu kusema ti ni nini tunataka. So mimi nikiangalia hii entire thing na hizi vitu zote zinatu affect, nikiangalia naangalia issues zenye zinatu affect, hawa vijana hawana job. Umesema wanaweza rudi mashambani, wanaweza lima, wanaweza produce product, produce na watu wa produce nini, wakule vizuri, watu wa an income na wa grow. So me wangu, kama idea yangu ya kwanza inakuwa ni sisi kama my young people, my Gen Z's na millennial, mimi sijui niko wapi, mimi tu niko tu hapo ndani, but kwa nini tusikae chini wa hiyo, tuseme kama hiyo county penye tuko within our local community, to identify issues. So tukisha come up na hizo all the issues, we pick one. Tuseme in this case, hatuna job. Hatuna kazi. Lakini mimi pia nijiangalie, ni kwa nini sina kazi? Ma Gen Z, ma millennial na hiyo group zingine, wako tu hapo nje, wanajua hawana kazi. Tena urudi kuwauliza, wewe ni nini unaweza fanya? Pia ajui. Atakwambia nataka online job, hana hizo skills. Akipewa kwanza hiyo job afanye, haizi keep time, haizi deliver results, ako tu hapo. So, ni kukaa chini, kwanza mimi, kwanza, bado nitakuwa very keen to hear what you have to say. Identify an issue, come up ni kwa nini hiyo issue iko, tuseme kama sahi ya employment. Kwa nini watu hawako employed? Kwa nini wako kwa employment na hawalipwi vizuri? What are the root causes ya hizi challenges tuna face? For example, nikipick unemployment. Sasa hii itaanza na kwangu nikidigest tu kidogo kidogo, nikikam nikienda hapo tu kwa street, natambua hawa watu wenye wanapiga kelele kwa street, hata hawaku vote, hawana voting card, hawakuenda kwa election, na maybe hizi issues walikuwa wanaambiwa waka ignore. Hawa watu wenye waliwa elect ndio wako hapa chini, wana develop policies, wana develop rules, na wana come up with all sorts of things huko kwa parliament, na sasa hivi unasikia huko kwa senate washa approve another thing kwa kukubali hawa politicians, business na government. So hawa wenye wana get into power, hawakuwa elect, hawakuwa fanyia kila kitu. So meaning sisi tunajaribu ku cut the tree from the top. Obviously unajua hiyo haiwezekani, huwezi enda tu ati juu unataka kukata. Na root causes. Mimi kwangu nilikuwa naangalia one major thing yenye kiweza kuwa address, inaweza support hao Gen Z ku realize their full potential, wa an income, wa support their families na life ikuwe poa. Niseme hata sasa hii ukiangalia inaanzia kwa election. Sisi tuna accept handouts. Politician anakam, akitoa pesa, watu wanachukua hizo pesa, wanaruka wakifurahia. Huyu akiingia pale kwa power, lazima sasa aregeshe pesa zake. The moment unamkataza siregeshe pesa zake, anaendelea kuiba. But imagine sisi Gen Z tukikama campaign na tutachukua handout, nataka leaders wenye wanatuaminia, wenye watakama up na rules zenye zitatusaidia. That's why tuko kwa Azimio yenye ni opposition na UDA Kenya Kwanza. Au wako wako kwa bed moja wao. Si umeona tu venye walisalimiana? Ikawa tuko kwa business. So business ndio inaenda kukua mbaya, kwa sababu kulikuwa na UDA peke yake, walikuwa na Ranio show. Haya, Azimio kwa sasa hii wameona, kwa sababu kuna time mimi pia nilikuwa nimeuliza, hiyo position wako wapi? Hatujui penye wako. Yoyo sasa hii washa realize that business empire yao inaenda kuhijakiwa na group fulani. So wasipokaa pamoja, hii group hawatai dismantle. Unaona? Sasa kwa sasa hii mimi tuko na watu tatu sasa. Tuko na Azimio, tuko na UDA na tuko na Gen Z. Hii yenye wamepewa sasa hiyo jina. So how wakikam pamoja waka form exactly like now say the ruling party, the opposition and Gen Z. So tukisha come up na hiyo sasa hiyo group, then tuka identify issue yenye inatusaidi ina to affect, then tuianzie at the grassroots level. Nani ako responsible kwa hii issue? Na before tuende kwa mimi nilikuwa naiangalia,
maintaining three andamanos per week ni very hectic, na pia inataka a lot of planning, a lot of time, a lot of resources. How about having one major monthly demonstration with clear issues? So tukisha identify, tuseme umeenda kwa kaunti yako hapo Kanairo, ukapata vijana 500 hawana job, na hawa wenye hawana job wako na hii IT skills, wako na skills, agricultural skills, wa register mali waweke qualifications, alafu hizi qualifications ziende kwa ministry fulani, alafu hiyo ministry iambiwe kwa vijana wapewe kazi in the next 30 days, alafu tunaenda mahali tunachagua something na tuna keep, yani we keep ourselves busy, hata kama ni kufundraise ourselves, kusupport our own, kuanzisha business ama biz yoyote hapo mtaa, tusupportiane. By hiyo time hawa watu hawajapea hawa vijana wetu kazi, sasa ndio tuna occupy sasa hiyo space. So tunakuwa very strategic. So wengine wakifanya at the county level once in a month, wengine wako at national level, but tuko very strategic. So then, Ninataka hivi. so by then, kila mtu atakuwa anasema tuendi ya sijui kuoccupy. Ukienda kuoccupy sasa state house, unaoccupy nini? Vijana si bado watauliwa, tutakuwa na kazi. Ni jina tu hapo nje. Tumeenda tumeoccupy CBD. Si ni wale common man ndio tunawaumiza. Mabusiness zao zinaibiwa, vitu zina, ni sisi bado. But imagine ma health workers wakasema sisi tuko na watu 1 million hawana kazi, wapewe kazi within next 30 days. Kama huwezi wapatia, sisi tutakuja kuoccupy hiyo space, na kama upewe usipewe, so you have two options, either upatie hao watu 500 jobs ama hiyo space ikuwe occupied. So meaning then you are becoming like now strategic. Now you have leaders who can now help you, and then you will have even leaders now struggling to get you to where you are. Now, as young people, what can we do to give our best so that we can get the best results out of all this one? Unapata wazee walipigana, walienda kwa forest, walikuwa na mishale, wako na binduki. Sisi tuko na online na we are wise. Even you find up these social media za our politicians zinakuwa managed by the youth. Mbona tukikataa tusi manage vitu kaa hizi? Hebu nisikize sasa mambo yako, venyewe idea yako yenye ingetuletea results, ili at least Gen Z na millennial na tu idea yenye itatu get mali. Achana na hizi group unasikia wana organize space, wanaongea, yani ni kuongea tu, hakuna agenda. Wewe una come tu na show up, unaongea sijui president aliongea hii, hakuna substance. Hizi issues tunazijua, but hebu tu kuenda something yenye ma youth wakiweza come together on, inaweza move the needle without destroying things. Wao wanasema you can, there are many ways of killing a rat. You can burn the house, you can use a chemical, or you can use a trap. Wewe kemikali yako ya ku bring home itakuwaje? I think ya yangu tu ni watu wajipange tu prop. Najua vile umesema inaanza hapa dau kwenda juu. Like from hapa mtaani tunadu nini ya maana? Ku make sure at least hizo changes zina mekiwa. Najua unaplay wale wako kwa ground hapa down kabisa wanaplay part yao. Ikienda hivyo ina trickle ikienda huko juu, unaona? Ama tungesema hivyo, yani hiyo impact inasikika from ground hadi juu. Unaona, hivyo ndio mimi naweza ambia hii raia, si ati ni mdomo tu ama titi kitu ya siku mbili, wacha hapa mtaani ifanyike pia. Unaona, hapa mahali watu wafikiri ni nani, ni huyu anaitwaje MCA, tuanze naye hapa. Umekuwa ukitutoshanisha, accountability yako wapi? Wapi conversation hizi tunaanza nazo? Ulikuwa umesema hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, mbona hujadu hivi? Unaona, angalie kama education system, si hata system, chuo zetu vile zinakaa ni za ufala sana. Bado kuna watu wanasoma soma nje. Unaona, like tunadu nini as a community pia ku address sisi hizi issue? Isikuwa ati lazima mtu wa huko jua a weekend ndio pia si tufanye hizi vitu. Acha ianzange hapa, akijua mtu akichaguliwa, najua yenyewe lina vitu mob sana za kunini za kuwa accountable for, na ido pia iko hivi na hivi, awa lazima watakaa chini waniulize. Unaona, so ni sisi tuanze hapa down na tukubali
hiyo change inaanza na wewe binafsi. No. So hivyo ndio mimi naweza ambia vijana, isikuwe tu ni tunapiga kipindi, wacha kaende kaende, anguka nayo. Asa, venye unasema ati, ati anguka anguka nayo, aya sawa, ama utaanguka nayo aje, ilhali kila mtu anaenda. Juzi nimeangalia hizo some nini strike kwa street, kila mtu anatafuta media as in TikTok na nini, so watu wana imeki na kuwa fun, lakini ilhali hii kitu si fun, hii kitu ni kitu serious. So as in tuko hapo tunachukulia kitu serious, ni kama ni fun, unaona. Hii kitu ni kitu serious na conversation yenye yani venye kuna wengine wanaichukulia kaa joke, wengine wanapata hii tuseme opportunity ndio sahihi ya kuenda meet ya kulai, hata tuseme hata wengine tunaweza sema wengine wanadanganya tu ili wapate hiyo mileage, ati nilikuwa abducted na nini, ili wapate hiyo mileage ya media, unaona. So ni high time Gen Z na millennials na group zenye wako involved wakuwe tu honest pia na wao, na wajue leadership si jokes. Leadership ni really hard. Yani si mchezo venye watu wanaifikiria. So mimi kwangu nikiangalia inafaa tu identify exactly the end game ni gani. End game yetu na hizi mambo yote ni wapi tunataka kuenda. Na venye tu bado ulisema hapo juu. Mara hii game ni marathon. Si ile ya kusprint. As much as tunataka kusema tunataka kuenda kuoccupy Tuesdays, Thursday, na wazee, kuna wazee wengine pia wako hapo online wanachocha mayu. Ati ya, viva, nini, nini. Wao wenyewe hata wako kwa country. Wako sijui wanaongelea sijui nchi za wapi. Ilhali wenye wako hapa kwa grao, wao ndio wata lose their lives, familia yao watakuwa kwa issues, na nini, nini. So, juzi nimepanda kadinga fulani, naongea na huyo jamaa, kaniambia, hey, bro, utaenda kwa hii strike kama ni aje. Oh, boys akaniambia. Hey, sikiza baba. Mimi, nikienda hapo kwa strike, sitapata food. Yani, nitarudi aje, nitarudi mguu imevunjwa, familia yangu haina do. Watoto wangu hawana chakula. So, naangalia, naona, ai, brother, wende kakuwa noma kidogo. So, I think kwangu mimi nikiangalia, inataka strategy. Endgame ni gani? Tukitaka huyu, president wetu waende, kuna procedures na kuna njia zenye obviously si tuna believe in rule of law. Alielektiwa na kuna processes na kuna structures. Sisi pia inafaa tufuate hizo. Although tunafanya maandamano na nini, na tujue kuna rule of law. Na tukifuata tu hiyo vizuri, tunaweza frustrate hadi na yeye aone, hey, hii game tunaweza isort. So tuseme an example inaweza kuwa ebu to end corruption. Na kuend corruption venye tu umesema itaanza na mimi. So kama group yenye ina deal na tukiend corruption, obviously utapata ma youth, utapata jobs. Job opportunities itakuwa created, hakutakuwa na nepotism, hakutakuwa na vitu kama hizo. But tukitaka hapo chini tukatambua hii ndio shida inatu affect. Sasa na inatu affect wapi? Nairobi si home ya kila mtu. Naivasha si home ya kila mtu, Nakuru si home ya kila mtu, Eldoret si home ya kila mtu, kuna mashambani kwenu. Ianzia hapo kwa grao, inakuwa affect wapi mambo. Na sasa, tukishajua, hii ni corruption inatu affect, obviously tunajua, iko na wapi, tunajua, inatouch where, na ni nani yako involved, na ni vipi tutaimaliza. Kwa sahii, nikiona tribeless, leaderless, na hizi fearless youth, wanajua tu why. Kwa nini tunataka nani atoke? Hatujui tunataka atoke when, na tujui tutamtoa aje, na tujui ni nani atamtoa. Na unajua sasa unapata kuna gap kubwa wa hii maandamano tunapanga. Tuna spend much of time on X, tunakaa na story, kila mtu anajua. Ilhali hizi mambo tunaweza enda tuzi Google online na tuzipate. Si ndio? Sasa my youth, tuko hapo nje, si tunabonga tu. Hatujui aswa indio, tunajua indio issue. Lakini sasa, plan hakuna. Na maybe kitu tena tunajua, tuko leaderless, tuko fearless, na tuko tribeless. Sasa venye sasa hii mambo tutakuwa tunadeal nayo. Ndiyo sasa sahi ya iko clear. That's why tunaambiwa, from another committee of one people. Na venye tu kisema hapo juu, tuko na committee, overseeing another committee, overseeing another committee, na hizi vitu zenye hizi committees zina come up nazo, atujui kama zitakuwa implemented. Obviously huwa zikuwa implemented.
So unarealize in real sense hatuhitaji hizi makomiti. Tunataka tu strategy mzuri kusema hey, wewe askari wa kwanza, wewe uko corrupt. Basi do hivi in the next 1 month kwa hiyo ofisi yako, kwa sababu lazima tu justify, unajua lazima tu prove with beyond reasonable doubt, si ndio? Ati wewe hauko corrupt. Basi ifanya hivi, hawa vijana 10 hawana kazi, wapatie kazi in the next 30 days. Usipowapatia tutakukujia na tutaongea sasa hapo. But sasa sisi tunaenda tu occupy a capital city. A capital city unapata ni mimi na wewe tuko hapo, tunauza viatu zetu, mtumba zetu, mafood zetu hapo kwa street. Tunaenda hapo ni sisi tena tunaumia. Wale wako kwa ma high end estates wanakula vizuri. So any kipos hapo niulize idea yako, wewe unaweza semaje? Hivyo tu mia umeisema yote vile mi naweza sema. Unajua hii kitu inataka ni plan, hivyo tunajua ni nini tunataka, si kama ni corruption, kama ni employment, watu wana search vitu kaa hizo, tukue tu na hivi ndio tunataka hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, hivi ndio tunataka good roads, good governance na vitu kama hizo. So atuendi huko tu kimandazi alafu mwambio sawa chukueni haya, mimi sitaki kuwa president, alafu sasa tuanze wapi? Unajua lazima tukuwe na strategy, na hiyo strategy inataka pia tukae chini tujue ni nini inatumiza at large kabisa, ni corruption sawa, tuanze na hapo, hivi na hivi na hivi na hivi na hivi ndio iko hivi ndio tutafanya. Yani kila kitu iko na solutions za ku problem na solution, hivi ndio tuta address na hizo strategy. Mimi hapo tu ndio naweza sema venye tu ulisema itaanza tu na mimi, kwa sababu unacheki askari wa kwanza. Sikiza, mimi naweza ona niko na big log kwa macho yangu na spec ya jamaa fulani ndio ile tu ndio naona. So unaweza pata sahihi, kuna wengine wana take advantage. Kuna politicians tu pia wanataka kuona hey, hii ndio opportunity ya sasa ku campaign. So watatumia hii group campaign ili na wao wa cling into power in the coming election. Ilhali agenda yao pia ni the same na hii group. So unapata hata leo wameenda pale ile greeting, si opposition wameenda ku dine na leader, sio? Wakaambia group yao ingine, nyinyi msi show up kwa sababu nyinyi tutawatumia kupotray ati sisi hatuko na wao. So unapata wao wako na yao pamoja wakicheza share na hii group ingine. Unapata. So inafaa gang, hii gang ya Gen Z wajue vizuri hiza. Hii ndio kitu tunataka kudeal nayo na hii ndio strategy tutatumia na tutakubali hizi ma PR na hizi distraction. Tuseme kama venye leo yule jamaa mwingine wa opposition wameenda wakasalimia na hizo hata ifai hata tunaongelea kwa sababu represent kitu. Yes, ameenda tu pale kivi. Eh, hiyo ni yao. Wao waendelee kusalimiana, waendelee kuform hizo committees. Sisi pia tuna stay focused. Tuna stay focused kwa ile kitu tunataka na hizi distractions zote tunaona kwa media atu tuzitaki. So ukiangalia mimi nikikam, wewe pia nitataka kusikia area yako. So nikiangalia hii issues zote venye zimetoka. Mimi nikiangalia practical solution yenye itatupatia results. Tukianzia tu hapo kwa grao, start local while keeping our eyes on the main prize at national level. National level inafaa inakuwa the last option. Na hiyo tuseme hata kama sasa tuseme ni Nairobi. Hizi mambo zinaanzia hapa chini. Kabisa. Sasa idea yangu bigi, obviously we pia na other Gen Zs. How about watu au my youth wakiform youth coalitions at the ward level? In a lead up to county level with clear leadership. Kwa hii ward ama hii county, leader wetu mwenye atakuwa na tuguide si ni spokesperson wetu, na tukue na male na tukue na female. So meaning tukikuwa na watu wawili from every county tutakuwa na kama watu 94. So any conversation inaendelea, sisi obviously tunajua leaders wetu male na female kwa every county. Na hawa watu waregister my youth kwa hizo counties zao. Na hawa my youth, majina zao, ID, na watavote. Na kama wako na qualifications pia waseme kwa hiyo form. So it is like a survey. Alafu, wakisha survey hawa my youth. Hawa my youth waweke issues zao kwa meza. Kila mtu like team,
like ile forum ya mayouth isilete hao watu wa politician ati wanakuwa politicians wana facilitate wanaweza fanyia hizo meetings zao online venye sasa hivi wewe umejoin tu hapo tuna discuss. Sasa hiyo county kisha kama issues zao na vitu zinawa affect wa select one main issue yenye wanataka ku address kama ni youth unemployment ama ni food security wachague moja. Alafu wa identify ofisi yenye iko related to hiyo issue, represent hii issue to hiyo office. So wana deal na ofisi na mtu mwenye kwa hiyo ofisi. Na watoe their irreducible minimums. So meaning they can follow up wa kuwaambia hiyo ofisi, tutakuja hapa in the next 30 days. Kama hii issue haitakuwa addressed, sisi tutawatoa. Sasa ndiyo sasa hiyo time tunaoccupy hiyo space. Sasa until hiyo issue, until hiyo issue kikuwa fixed, then wana pick another issue, then they move on. Na hiyo sasa, meaning tutakuwa tuna bring in peaceful revolution, watu wakiregister in the process, watu wakimobilize others, tukifanya civic education, watu wanajua ni kwa nini tunaelect good leaders. Na by time inafika 2027, watu wako informed, e-group maybe wamejimobilize, wakaregister their own political party, na hizi group zote zao wa hizi 47 counties, leader mwenye atakuwa na perform vizuri akideliver results, akikuwa accountable, akikuwa transparent, akipromote peace within the county na kudeliver results. Huyo leader anaweza simama. So out of our watu 94 candidates in all counties, wanaweza kaa chini na wanominate their president na vice president. Hii haitakuwa, hii hata haitakuwa hao wanasiasa na group yoyote. Watakuwa wamekuja na mtu mwenye ameprove anaweza. Alafu from hii group yote, wata come up with their cabinet, wata come up with their MPs, na hizo group tu zao za kulidio country. So mimi hiyo ingekuwa ni my way forward, meaning you start local, but then you are eyeing at the national level. Kwa sababu saa utaki tu kuenda tu kwa ex, ati mnabonga tu ovyo ovyo, ati kesho tunaenda kuandamana, sijui nani alifanya nini. Sa hizi si ile politics ya who and who. Sa hizi ni politics ya change, na tulete ile change yenye tunataka at the grassroots level. Mi kwangu hiyo ndio ingekuwa my submission. But still, ningesema, bado tunaweza work na huyu mwenye yuko, ili address issues zetu tukiangalia, tukikeep our eyes on the main prize. Atuwezi, maybe hata dialogue ni muhimu, meaning we want to learn from them, we want to engage. Wewe utasemaje hiyo, Stuart? Ni vile tu umeisema, mi hata sijui naweza hadisia nini, ni tujue nini tunataka. Hiyo ndiyo kitu ya muhimu sana, na tukue na solution. Hivi ndiyo tunataka, strategy hapa inaingiliana, tunataka hivi na hivi, tuianzie hapa chini, sawa. Hawa ndiyo tu watu tumeidentify wanaweza fanya hivi na hivi na hivi. So, hapo hivyo hivyo, ma groups, tunajua, okay, hizi ndiyo issues nataka kuaddress, na nani ndiyo mpoa, back up, because tunajua at least kila kitu tunataka ya community hapo. Ikienda most juju, hapo tunaidentify, okay, huu ndiyo tunataka tuongoze, hivi ndiyo tutafanya, na vitu kama hizi na hizi na hizi na hizi, na hizi ndiyo vitu tumekachora kila kitu. Ndiyo at least tukienda pale, tufikuwa tu hatuna kitu ya any ya provide that, sijui ya sawa, tumepata hii kitu. Sasa tuanze na wapi? Ni nani atatu lead na vitu kama hizo? So, vile tu meyeka, si hakuna disijui kitu na disijati hati ya wajui. Pia hao ni watu wa sharp. Wanajua ni nini wanataka. Na ile njia, ni washaona hiyo light mahali. Sasa kufika kwa hiyo light, ndiyo challenge. Hapa kuna giza, tutamulikaje hii giza. Unajua, ni tochi moja kubwa ama ni kila mtu atakuja na tochi yake. So, hapa wanasema, kidole kimoja kivunji chawa. Sasa, wacha hizi nyingi. Venye unadati, vidole, sijui kidole kimoja kivunji chawa. Sikiza. Mayouth pia wako na issues. Unapata mayouth, anajua, venye hii group walitupatia 1 hour. Ebu, jamaa mtupati mtu ongezee kama 3 minutes. So, mayouth pia, unapata, tuko corrupt, tuko committed, lakini tunajua nini, like, tunataka tusaidiwe, tuko corrupt, tuko, yani sisi pia, venye hizi vitu tunahitaji, sisi pia tukiambiwa tuzifanya, tutazifanya.
I think maybe just values of people working for things, people putting in the work. Hakuna excuse hii mambo ya wao kusema ati tuko by youth tuko entitled na nini. Hiyo character tuweke kando. Tuseme jamaa, hii kitu si story ya streets na kuruka everywhere. Lazima tufanye kazi. Unaona? Ili tusaidiane kwa sababu mmoja wetu akipata hiyo post, yeye na yeye atashindwa kudeliver hizi vitu tulikuwa tunahitaji. Unaona? So, akishindwa kudeliver, tutakuwa more worse than penye tuko sahii. So I think kwangu ni more of thinking. Si chukuliwe tu venye vijana wanaichukulia. Obviously kukuwa kwa street ni poa imefanya, as in jamaa kakam pale X, akawasikiza. But kila mtu anaweza, wewe si unaweza shika phone yako penye huko uite watu X, alafu muongee. Alafu mkishaongea ndio then nini next? Alafu. Tushakam hapo watu 30. Bwana wengine nao wana wako kwa busy. Wao wanatumia hizo access. Hey, leo nimekuwa na views wa XYZ. Cheki boys, shika hiyo. We tena tena kesho ruka pale, wapatie hii prize. Alafu kuna wengine wako consultants. Unaona? Kuna ma influencers wao wanatumika ku spread hii word. Waenda wa keep busy kwa hiyo group. Ili wa distract kidogo, waambie. Wao wana kama agenda, ujui nini watu wanafanya, but inafaa watu waanze kukua very strategic. And to start thinking and face things as they are. Tusidanganywe ati tu si tutaenda tu kwa street. Wao pia wako na power na wako na strategies za ku disrupt. How can we kaa chini tu kuna time tu inafaa, hebu nisikize hawa kwa sababu ukisikiza venye hawa wanasema unaweza jistrategize. Now, the more unakuwa inside inaweza kuwa easier kuinfluence hiyo change ukikuwa inside. So tukikam to conclusion, my boys, asanteni sana, najua. Hata si tutambiwa, hey, wale wenye waliongea pale watu represent. Sisi watu watu represent, si tumekam to contribute ideas. But hii group yenye pia imetuita hapa, sijua najiita aje. Nasikia wana kwa ganama, to forum suko. So ni much of who get into somewhere, penye utafanya something constructive with your time. Na iwe iyo inaweza lead to result. Kwa sababu kitu yenye hatutaki kuona watu wanaenda kwa streets wanauliwa mafani familia zao wanaachwa watu wanatumia hizo kama ku raise funds na kuna lot of things in terms of business na nini zenye zinafanyika na hatutaki hivyo everything yenye inafanyika through peace inaweza lead more result to better results than to kigo your option ya war na nini na tunajua hatutaki kuenda olden ways wanasema tuko digital tuko tech savvy, mbona tusitumie hiyo, bring more results. So to me, venye tu, nita steal your idea, niseme, itaanza na mimi, kwanza, nijiangalia, mimi, am I doing the right thing? Ama kuna mwingine na nisukuma nifanye hii mambo. Nikisha jua nafanya the right thing, nitaenda hapo, nitakuwa peaceful, nitafanya mambo yangu, nitapea mtu challenge, akishindwa, I take another action. Lakini sitafanya mambo, kwa sababu nani na nani, anafanya. Wewe kitu bring home wewe unasemaje tukimalizia inasema change inaanza na mimi kama sio mimi si wewe unaona ni mimi sasa hizi vitu zote ngori inaanza na wewe unajua kitu yote imefanyika wewe unataka rahisi unapea na ya macho sijui nini ni yatoke haraka haraka shortcuts tu tuache shortcuts unaona itasaidia sana ni hayo tu kwa wenye wametujoin tumeshukuru sana kushare our thoughts Gen Z mkiona hizi zinaweza kuwa very beneficial muruke kwa hizo najua tutapatana tena next Wednesday asanteni sana sabi.